nataka rafiki yako Bwana nikujue nikujue nataka karibu na wewe nikujue nikujue Kitabu cha Nehemia sura ya 6 Tunataka taifa la watu wa Mungu. Tunataka serikali yetu Mungu aitumie vizuri. Na tunaliombea taifa liwe na amani na mshikamano. Ila yeyote anayetumiwa na shetani tutakuwa kinyume na yeye. Sura ya 6 kuna story moja iliwahi kutokea ambayo ndio nataka nikuwekee vizuri. Ili usije ukatoka hapa ukiwa unatetemeka. Nataka utoke hapa ukiwa jasiri. Mtu mmoja jana akanipigia simu ghafla niko mjini akaniambia nilikuwa natoka Moshi. Ghafla nikaona mbele tulivyofika nduruma hapo kama chuma kinashuka kudondoka. Ile nakiangalia kwa macho ili kifike chini tukiwa pale darajani nikakisikia kimeingia juu ya gari tuliokuwa ndani kaka kaka. Sasa toka hapo nasikia hofu, nasikia mashaka. Nikamwambia okay, ngoja niendeshe gari nje hapo ulipo mara moja. Nilipomfikia tukasalimiana naye baadaye alinifurahisha akasema kusalimiana na wewe tu. Ile hofu imeondoka. Saa 4 saa 5 ananipigia simu anasema toyo mbili zikuwa zinanifuata kunigonga lakini zimegonga matairi gari imechubuka kidogo sana. Jamani tunalindwa sisi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sura ya 6 mstari wa 10. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya. Nikaingia nyumbani mwa Shemaya. Mwana wa Delaya. Mwana wa Mehetabeli. Aliyekuwa amefungwa. Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu, ndani ya hekalu, tukaifungue milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema. Nami nikasema. Je? Je? Mtu kama mimi nikimbie? Mtu kama mimi. Jamani, Nehemia anauliza, je, mtu kama mimi? Mimi sielewi. Angalia maneno yao yaliyoendelea. Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi? Atakaye ingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua. Sitafanya nini? Sitaingia. Sitaingia. Nikatambua, natazama. Sio Mungu aliyemtuma. Nikatambua, tazama sio Mungu. Wanangu hao hawajatumwa na Mungu. Sio Mungu aliyemtuma, Lakini amefanya unabii huu kinyume changu. Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa. Ili mimi niogope. Nikafanya hivyo na kutenda dhambi. Kisha wao wawe nazo habari mbaya. Ili wanishutumie. Uwakumbuke, Mungu wangu. Tobia na Sanbalati. Uwakumbuke, Mungu wangu. Tobia na Sanbalati. Na mimi ni watu wawili asibuhi. Baba, uwakumbuke wale kina dada. Na yule nabii mke Noadia. Na hao manabii waliosalia. Waliotaka kuniogofya. Waliotaka kuniogofya. Kwa hiyo mtu kama mimi na kama wewe hatuwezi kuogopa. Sema hatuwezi kukimbia. Kwa nini hatukimbii? Twende Daniel. Daniel sura ya 2 mstari wa 44 inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Katika siku za wafalme hao. Hao? Hao. Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Ukisikia mahali popote duniani panasemwa juu ya kingship, never end. Ufalme hauna mwisho. Ni kitu kinachoendelea. Mungu hasemi atausimamisha ulaigwanani. Ubunge, uwaziri, uraisi. Atausimamisha ufalme ambao hautafanya nini? Hautaangamizwa milele. Hautaangamizwa milele. Lakini katika siku hizo
Mungu wa mbinguni atausimamisha sasa ufalme, bahati ambao ninauona huo ufalme sasa. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Siku moja nilikuwa niambiwe jambo zito, baya na gumu. Nimekaa ofisini kwangu na shida, kuna nini kitanipata au nini kitatokea? Ni jambo ambalo sikulitegemea. Ghafla Roho Mtakatifu akanipa andiko hili, Isaya 40 sura ya 12. Niliposoma hilo andiko nikapiga magoti kulitafakari. Wakati nalitafakari, watu wawili wakagonga mlango wangu wa ofisini. Walipogonga waliniambia maneno ambayo Roho Mtakatifu akaniambia, silaha yako ni hilo andiko. Waliondoka, hakuna walichofanikiwa. Wanangu, tuna Yesu asiye wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningekuwa nafanya kazi ya Elieo kule sana, basi Elieo angemzidi nguvu. Lakini nafanya kazi ya huyo. Wewe. Labda hajazaliwa. Walikosea tukazaliwa. Lakini tumezaliwa. Siku Yesu ali watu jamaa walitaka kummaliza. Wakamvizia, wakamsogeza kwenye ukingo mmoja. Nilifika pale mahali pale Nazareti, kwenye ukingo wa mawe. Yani yale mawe ni kama visu. Walipofika pale wakasema, huyu tumpige tu push aanguke kutusimuone tena. Wakama enda majamaa wanamkaribia ili sasa, wamemleta ili kumsukuma. Maandiko tu yaeleza kwamba alipita katikati yao. Yani yeye wala hakutoroka, hakuwakimbia. Mimi hawa dada wawili nitapita katikati yao wakiwa wananiona. Na sio hao, tuna wenzao wengine wote tutapita katikati yao. Hebu kanyaga chini sema amen. Sema tena amen. Huu ndio ule wakati nilisema nataka tuliishi neno la Bwana. Huu ndio ule wakati neno lisema watakunywa vitu vya kufisha havitawazuru, watashika nyoka na nge hawatakufa. Huu ndio ule wakati umefika. Bwana anataka lidhirishe neno lake. Wataloga asubuhi, usiku watalala. Bado sisi tunaendelea mbele. Wafu wanafufuliwa, nyota za watu zinarudi, maisha ya watu yanapatikana. Hatutakata tamaa. Msoma hilo andiko, mstari wa 12, eh? Inasema, ni nani aliye yapima maji kwa konzi ya mkono wake, na kuzikadiria mbingu kwa shubiri, na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani? Ni nani aliye muongoza roho wa Bwana, na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Na ni nani aliyemuelimisha na kumfunza njia ya hukumu, na kumfunza maarifa, na kumuonyesha njia ya fahamu? Tazama. Mataifa ni kama tone la maji. Muangalie mwenzako, muambie mataifa ni kama tone la maji kwake. Mataifa ni kama tone la maji kwake. Mataifa ni kama tone la maji katika ndoo. Huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Lebanoni nayo hautoshi kwa kuni. Wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. Hebu sema Lebanoni yote wanyama wake hawatoshi kwa kafara watakazotoa leo. Maana leo si wanaenda kutoa makafara leo. Sasa Lebanoni wanyama wake wote waliambiwa hawatoshi. Endelea. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake. Huhesabiwa kwake kuwa duni si kitu, na ubatili. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja huyeyusha, na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya fedha. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii,
kuchagua mti usiooza, kujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Je, hapo hamkujua? Hamkujua? Hamkusikia? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Nye, hamkufahamu toka misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Yeye ndiye anayeketi juu ya duara inayoitwa dunia. Na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Wote mnaokaa ndani ya hiyo dunia kwake ni kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunja kama hema ya kukalia. Sio maneno yangu. Ndiye ni Isaya anayesema, eh? Ndiye awatanguaye wakuu. Ndiye anayewatangua. Beatrice, unaweza kuwa watu fulani kwenye viti wanataka kushughulikia watu kwa maonevu yao, lakini yeye ndiye anayewatengua watu katika viti vinavyowapa kiburi. Yeye, sio maneno yangu. Yeye. Sisikii amen yenye kilo. Amen. Sisikii amen yenye kilo. Yeye ndiye anawatengua wanangu. Yeye, Isaya anasema, eh? Na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Na kuwabatilisha waamuzi wa dunia, eh? Naam. Naam. Hawakupandwa. Hao hawakupandwa. Hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Hawakutiwa kama mbegu. Naam. Shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Mm-hmm. Tena awapuuzia tu. Mm. Wakanyauka. Mm. Upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Mm-hmm. Mtanifananisha na nani? Mtanifananisha na nani? Basi. Basi. Nipate kuwa sawa naye? Nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Ehe. Inueni macho yenu juu. Hebu waambieni inueni macho yenu juu nyie. Inueni macho yenu juu nyie. Ehe. Mkaone. Mkaone. Ni nani aliyeziumba hizi? Ni nani aliyeziumba hizi? Aletae nje jeshi lao kwa hesabu. Mm. Aziita zote kwa majina. Mm. Kwa ukuu wa uweza wake na kwa kuwa ni yeye hodari kwa nguvu zake. Mm. Hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Mm. Mbona unasema? Mm. Ee Yakobo, mbona unanena? Ee Israeli, mm-hmm, njia yangu imefichwa. Mm-hmm. Bwana asiione. Mm-hmm. Na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Ehe. Je? Yeah. Wewe hukujua? Wewe hukujua? Hukusikia? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele. Yeye Mungu wa Lift Him Up Church. Bwana. Bwana. Muumba miisho ya dunia. Muumba miisho ya dunia. Huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Mwambie mwenzako unatiwa nguvu wiki hii ambayo sio ya kawaida. Ehe. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia. Jamani, vijana watazimia. Na wanaume vijana wataanguka. Na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojea Bwana. Lakini sisi tunaomngojea Bwana. Watapata nguvu mpya. Tutapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sema tutapaa juu, hem fanya namna hii. Sema tutapaa juu. Tutapaa juu. Kwa mbawa. Kwa mbawa. Ah, nyanyuka sema tunapaa. Tunapaa. Wangapi wanataka wapae wiki hii? Sema tunapaa. Ehe. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio. Watapiga nini? Mbio. Wangapi mnataka mpige mbio kwenye biashara zenu? Mpige mbio sasa kwenye maisha yenu. Sema tunapiga mbio. Tunapiga mbio. Ehe. Wala hawatachoka. Wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu. Watakwenda kwa miguu. Wala hawatazimia. Wala hawatazimia. Nataka nikuletee story ya mtu mmoja aliyeitwa Nebukadreza na mwisho wake, alafu tuende tumuombe Yesu. Hata mwisho wa siku hizo. Hata mwisho wa siku hizo. Mimi Nebukadreza. Mimi Nebukadreza. Nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Fahamu zangu zikanirudia. Anasema fahamu zangu zikanirudia. Nikamhimidi yeye aliye juu. Nataka niwape second chance hao watu, eh? Sasa hilo andiko wakilitumia vizuri watapona.
wasipolitumia vizuri wamekwisha. Unajua historia inakueleza wewe? Ni mtu alikuwa anasimama anamtukana Mungu, anafanya mambo ya ajabu. Siku moja ukisoma hapo mstari wa kwanza, maandiko yanasema Mungu akaja akamtoa kwenye kiti akampeleka porini miaka saba. Ndiye msukule wa kwanza duniani. Nebukadreza, hao wanaochukua tu misukule wameiga hapa kwenye Biblia. Ndiye msukule wa kwanza duniani ambaye Mungu alimchukua msukule. Maandiko yanasema akachukuliwa akapelekwa porini, akaota manyoya kama wanyama na ndege, akawa anakula kama limnyama huko porini, mfalme mzima. Lakini mwisho wa siku hizo ndipo akili inamjia, anasema mimi Nebukadreza nikajua aliye juu anastahili kuabudiwa. Hebu mshangilie Bwana, mwambie aliye juu anastahili kuabudiwa. Aliye juu anastahili kuabudiwa. Juzi nikapigiwa simu kule Same, askofu mmoja kajukuu kake wamekachukua na kumsukule, anaomba usiku, katoto kanakuja kagonga mlango, babu niko kwenye nyumba ya jirani, babu. Mama akirekapo kanalia, kanaita, kanaonekana nyuma ya mlango, lakini kalizikwa kama miaka miwili iliyopita. Wakapiga simu wasema okay, tusaidie. Wangapi wanaamini katoto kale kataishi? Hemsema kwa jina la Yesu. Kila aliyeibiwa anarudishwa. Kila kilichoondolewa kinarudishwa. Kila aliyetekwa anawekwa huru. Sema kwa jina la Yesu. Nebukadreza anasema hata mwisho wa siku hizo. Endelea. Na ufalme wake hudumu hatoka kizazi. Anamuelezea Mungu sasa, ufalme wake unadumu vizazi hata vizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa si kitu. Anaongea sasa mfalme ambaye alionyeshwa kidogo, alionyeshwa. Anasema watu wote wanaokaa duniani sio kitu. Naye ufanya kama atakavyo. Yeye anafanya kama atakavyo. Katika jeshi la mbinguni. Na katika hao wanaokaa duniani. Wote mbinguni na duniani. Wala hapana awezaye kuzuia mkono wake. Jamani, hakuna awezaye. Nebukadreza mtu korofi, mtu kaidi, miaka saba kifungoni, sasa anatambua ya kwamba hakuna anayeweza kuzuia mkono wa Bwana. Wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia. Hapo enzi yangu na fahari, baada ya kutambua. Hawa watu watakapotambua sina neno nao, ila hawajatambua. Miaka saba porini wakale na majani, miaka saba porini. Emsema miaka saba porini. Miaka saba porini. Miaka saba porini. Miaka saba porini. Mpaka watakapotambua kwamba Mungu sio wa kawaida. Kwamba Mungu sio wa kawaida. Mimi nimemalizana nao. Mpe mwenzako mkono, mwambie tumemalizana nao. Tumemalizana nao.